Yesu asifiwe mchungaji. Uko wapi sasa hivi mchungaji? Aupo kanisani? Huku nyumbani niko peke yangu, dadangu amezidiwa, aongee afanye nini? Mimi niko peke yangu mchungaji. Nilikuwa nahitaji msaada wako. Kwenda kumponya binti yangu kuanzia sasa. Kwa mamlaka yako baba, ulitupa mamlaka ya kufanya hivyo baba. Nakwenda kuvunja, toka katika jina la Yesu Kristo. Toka! Fire! Moto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Nakwenda kuvunja kila maagano machafu yaliyo ndani ya mwili huu. Nakwenda kuvunja kondo huyo aliyekuwa mweupe na sasa ni mweusi. Nakwenda kufanya arudi kwa mzini wako. Nakwenda kuvunja kila maagano. Kila maagano machafu. Toka! Halo. Habari yako? Ah, nimeona tangazo pale wewe kama daraji. Nimeona umeweka namba simu pale. Nilikuwa jamini tu Mr. Hyde. Ya, nilikuwa na shida na wewe. Okay, nashukuru tukiwa nani. Okay, okay. Asante. Ndio. Yeye unaona dikri kwanza chakula kanisani tumejenga mbele. Maana naona kimekaa tu. Sasa mgao nani atauza? Sinauza mimi. Yaani wewe unaweza kuuza kwa nyumbani. Kweli utaweza kufanya hiyo kazi? Sasa kwa nini siwezi kwa hiyo kwanza? Huwezi kufanya hizo kazi bana. Sasa yaani sasa hivi kwanza kitu kinachokipa. Kwa kitu kinacholipa kama kilimo na ufugaji. Yenu watakuleta habari za mbugu. Mimi nakwambia tena tena mwanangu jambo zuri nikukumbusha. Tena sasa hivi inabidi twende mimi taenda tuweke mabanda hapo. Kuko mayai, kuko nendo unachukua mayai, tunauza hapa safi, tunaweka vijana wanauza, peleka pumba basi. Utaweza? Mami mbona mgao unaweza? Mgao utasumbwana na watu, mara hujakulipa, mara isui nini nini, mara hili, mara umeungua, eh? Lakini kuku, kisha peleka chakula, tena kuchongea, ni kitu kizuri. Kama vipi, kwa sababu kesho sito kusili, itakuwa na nini, itakuwa na wofu, tuze tukaenda kule. Alafu, kwa sababu nasafia, niende kupimie sehemu ya kujenga ile mabanda, alafu, nitamwambia ule fundi wetu, kesho. Atakuja, atamuonyesha, yaani atakapopima, alafu aje atuwekeze ajenge ile mabanda. Nataka ukafanye hizo kazi, hizo kazi wanafanya watu ambao hawana mwelekeo wa maisha. Sasa wewe unaenda kufanya hizo kazi kwa nini? Unaona nyumba hii? Hiyo ni nyumba hii hapa, nyumba yangu na huko kuna wapangaji wangu. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba kuitaka mpangaji wangu mmoja akaja akatoa ushuhuda hapa. Hii ni mali na hii pesa. Nimenunua milioni 22. Sio dogo jamani mjini hapa, milioni 22. Kama umesaka pesa. Unaletea ugali. Yaani, kwanza aliyekuuza ni nani wewe? Tena kunauziwa na madalali. Mwenyekiti pamoja na polisi. Mwenyefanya kisi polisi. Na mioni kila kitu hivi ni mama. Hata zipo ndani. Yale au nikaleta zile hatu wazindo kwa sababu watu wengi wanataka mzee Torushe. Yaani wewe una haja, yaani una haja kukimbia huko. Bila tukwambia hivi ili niweze kukupa labda nani nzuri.
hapa kuna kanisa hapa. Hii kanisa kiwanja ameuza mare baba yangu mimi. Karibuni sana wageni wangu, karibuni sana. Kuna mwingi katimbole katamusho katuletea miayusho. Sawa. Tunataka tumalize. Yaani malize malize bichi hapo ni malize hapo malize malize yani hapo yako ni malize. Bizo. Sasa sisi nataka hela yetu rudi. Gharama zetu zote tulizompa zirudi. Afu malize maana kumaliza kuua. Ha? Kuua? Eh. Hiyo kuwa mimi wana hiyo hapana. Sikiliza. Hiyo bwana hiyo anaenda kazi hawezi kazi. Wewe mimi ni sola nishamwambia lakini sipo na msipua. Ataua atakuwa baba. Utaua huyu. Ataua. Utaua huyu. Ataua. Baba bwana mimi nitaua. Fanya kazi. Eh, taua. Fanya kazi fasta hapa niko hapa nione. Alafu kokota si ajibu kwanza ya biga la mlango niuze swali hilo. Huyu mwanamke bwana mume mbona simueleweleni? Simuulize kuna. Ndapo nani? Mimi si shabani. Leo ni mimi ni wakati. Sawa, hayo wewe nusu. Wewe ni kuua, mnataka muue mtu. Jina lake nani? Hakimu Igembe. Kazi ndogo sana. Hakimu Igembe. Kazi ndogo sana hiyo. Hebu shika kidogo. Kazi ndogo sana. Sawa, unajota mbaya, unajota ujambazi, hey, yota kutu kabisa ifai. Uyu sasa nyota kati na esi, tunayotitaza kukwelewa. Uyu mafanikio nyumi ya mwisi mbaba. Uyu mtu, masikatu hivyo baba, uyu mtu uyu, mimi naweza kumuwa mara moja. Zema kwa mashariki. Naweza mashariki yangu, baki hapo mrepo mwonekana mwikata kwa ugonjwa. Naweza mashariki yangu? Tayari. Niweza kupata picha yake. Ina maana haya majipatikana tukifuatana. Sitaje maisha. Kwani picha tu, picha tu. Kwani kija picha tu sasa. Na 200 za wazee. Na 200 tena za nini sasa? Mbona nyingi? Sadaka ya wazee kuwa. Kuwa kipindi mwana huruma na kuwa kwa milioni 5 na kuwa kwa milioni 5 ameshapoteza hela meneja. Mlia huko. Ngoja nikupe kitu kimoja. Tunataka tukamilishe mpigo wetu. Nampa 200, nampa na picha. Umeelewa? Nakupa 200 tafsiri ya kia za cash. Nakupa na picha. Sasa pale mtapoita picha pale. Usisahau ngoja ngoja mchele kilo 1.5 na dogoje 10. Nene dogoje. Kasi takwaje pesa. Yaani takwaje pesa kabisa hapo.
Sasa Dalali Majanga, mimi niko na shida moja. Nilikuwa nahitaji nyumba kwa ajili ya kufanya shughuli zangu za hapa na pale hapa mjini. Sasa labda ulikuwa unahitaji nyumba ya aina gani, yenye sifa gani yani? Kabla sijakwambia nina nyumba za aina gani. Nyumba ambayo nahitaji ni nyumba ambayo ina vitu vyote vya kisasa, ambapo shughuli zangu zinaweza zikaenda vizuri, na ambapo hiyo nyumba ina mazingira mazuri na huduma naweza nikatoa vizuri tu kwa jamii. Okay, sasa okay sana, nimekumbuka. Kuna nyumba kama mbili. Moja iko hapa maeneo ya Mawenzi Annex kwa nyuma. Ile nyumba ni ya kisasa, ni nzuri. Kwanza ina fence. Pili ina maji. Tatu ina wanaita security nini ile. Ya umeme. Alafu kuna umeme wa TANESCO, kuna umeme wa solar power, kuna biogas, kuna umeme wa upepo. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ya kisasa na ndani mna kila kitu. Lakini gharama yake kidogo imekuwa kubwa. Kwa mwezi walikuwa wanahitaji milioni moja kwa mwezi. Ila nimekumbuka kuna dogo mmoja ana nyumba pia ni mzuri. Sasa ni nyumba ina vyumba vitatu, ina sebule, ina choo, ina jiko, gari inapitika kwa urahisi, ina maji. Unaona eh? Huyu dogo anadaiwa ada ya chuo. Yeye ni mwanafunzi wa chuo. Sasa anadaiwa. Hapa ninavyozungumza na wewe amesimamishwa. Amesimamishwa chuo. Ana ada. Sasa alipigia simu blaza, anataka kuuza nini? Nikamwambia no, siuze. Acha tupangishe. Ndio. Sasa kuhusu kodi yeye haina shida. Ondoa mashaka. Cha msingi labda hiyo nyumba nikaione. Hilo halina neno. Kishaiona eh, basi mwingine atafuata. Basi haina shida. Ila sana fikiri unajua taratibu wetu dalali, ukinyanyua mguu wewe. Ukimnyanyua mguu lazima kuna kunyemea. Eh, dokta. Hiyo dokta. Sasa mzangu ziende. Usiwe na wasiwasi. Utakunyanyua kwa kiasi ambacho unakitaka. Okay. Sawa, haina shida. Nikiwa sijui hata nafanya nini. Yaani akili moja sina hapa nili. Ila mimi nataka kukuuliza. Uko polisi ulivyoenda umekwambiaje kwanza? Polisi wamewatafuta wale watu hawajawapata, ukizingatia namba zao za simu hazipatikani. Kwao walichofanya wamechukua radio wamenipa kwa kwenda takapowaona, nitoe taarifa sehemu yote ya karibu waje wakamata. Ila ndio. Na uchungu ya kukua na sio zangu, na uchungu ya nini kiwapata wale. Ni mdogo mimi lakini kapambana na hako. Ukisema sio zako nikosea, changu ndo chako. Kusariwa mimi ya sio. Ndiyo maa nikakua hini. Kapambana na hako, ya nini dahani nimemkaliri sura. Mtakutana naye tu, sisi binadamu tunakutana milima ikutana. Odi! Odi! Njoo fanya haraka, njoo. Ah, afadhali nimekukuta. Yaani afadhali nimekukuta. Sasa sikiliza.
sikia, kabla sijaanza kusema chochote kwanza nipe pesa. Tatizo ni pesa? Mimi nataka niokoe maisha yako wewe. Maisha yako yapo hatarini sasa hivi mwenyewe ujijue. Mimi nakupigania sana maisha yako. Ngoja nikwambie. Nakupa pesa. Sasa ole wako nikute kitu unachotaka kuniambia au kitu unachotaka kukifanya ni cha kipumbavu. Kate pesa hiyo ndio. Changamka bwana. Au unapenda kupata matatizo? Bado kijana, unataka upate matatizo ufe bado kijana, una hata mtoto wewe. Changamka. Huu mwekundu. Mwekundu na maisha yako sio kitu cha msingi. Hiyo rhythm sasa sikiliza. Wale vijana wale wahuni. Samani kaka, habari yako? Nzuri, za kwako? Safi. Samani, nilikuwa namwambia kaka kuja hivi ni dalali. Mrefu hivi afu mweupe, amenyoa kijogoo hivi. Unaweza kumfahamu huyo kaka? Dalali. Haya kakaangu, nashukuru sana. Nashukuru nawe pia. Tani watu wapenda kumta mimi mtoto. Okay. Sasa bwana, mimi ni msanii mdogo. Mwandishi wa story na script. Filamu yangu ambayo nataka shoot hizi siku mbili tatu. Mazingira yake yapo kama mazingira ya hapa. Sasa nilipokuwa napita nikaona mazingira yamefanana na story yangu ambayo nataka kuishoot. Nikasema ngoja kwanza nije niongee na wahusika mahali hapa kama ikiwezekana. Nije nifanyie hapa shughuli yangu. Kipande tu kidogo cha dakika kama 20 kama inawezekana. Yaani ndugu Hakim. Yaani ile eneo unaloiona pamoja na nyumba, hii nyumba sio yangu. Mimi ninasimamia tu hii nyumba ni ya mtaa. Kwa hiyo Hakim, mimi siwezi kuja kuruhusu mmoja ushuti mpaka nizoe mtaa. Endapo ataponiruhusu, tutaacha namba ya simu tutakupigia kwa ajili ya ushuti. Unajua nikwambie kitu Mr. Kitu. Ndio kumefikia. Ngoja nikwambie. Wewe usiwe na wasiwasi. Hili eneo sio kwamba mimi naweza nikaja hapa nikamtumia na wewe. Mimi ninapokuja kutumia hili eneo kwa sababu sanaa ni kama biashara, sanaa ni kazi. Kuna kiasi cha hela ambacho nitakupa. Kwa hiyo mlongo mrefu sijui wa kumpigia nani simu, sijui aanze kuongea na nani na nani na nani. Hii haina maana. Ni dakika chache tu, dakika 20 natumia eneo lako na kulipa. Ondoka, maisha yanaendelea. Sawa bwana Kimu, mimi naelewa. Unajue kuhusu masuala ya wasanii hao kidogo mimi nauzo fulani. Mtu za kwambia bwana anakuja kutumia muda mchache. Labda kwambia bwana natumia bali sali moja. Nikampatia labda huo muda wa sali moja, lakini matokeo yake unakuta mtu anashuti kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Umeona? Hapana. Siku zote nasimama kwenye kweli. Basi. Fresh eh? Mimi nimekuelewa. Sinuka nipate shilingi. Sasa tufanye hivi. Wewe mwenyewe. Naomba useme yani kutoka moyoni mwako kiasi gani ambacho kukilizia mimi nikikupa utaniachia eneo kwa dakika 20 tu nipate shilingi 50. 50 tu? Hadi 50. Basi haina shida Mr. Tutu. Haina shida. Sasa tunafanya hivi. Mimi nakuongezea 1,000 inakuwa 1,500. Wow. Hiyo leo. Inakuwa 1,500. Ni moja na nusu. Laki moja na nusu. Bwana Kimu, mimi ndugu yangu Kimu inakuhusu. Sasa baada hapa kuna masaa.
wewe njoo shuti muda wote unataka, njoo asubuhi mpaka jioni, kesho na kesho na kesho na kesho, wewe njoo shuti tu. Hiyo pesa ambayo nipatia ndugu yangu ni ya kubwa sana. Nimegundua huko sile sana kazi. Sanani kazi, sanani biashara. Kwa hiyo unapokuja kufanya biashara kwenye eneo la mtu, lazima umwezeshe, lazima umfurahishe. Unaona? Hakimu karibu. Asante. Karibu sana ndugu. Sasa tusiongee sana kwa sababu bado nina safari za kuzunguka hapa na pale. Ninaomba nikuache. Nitarudi hapa. Wewe si upo hapa mnaona? Mimi nipo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wazungu wao wanasema 24 hours. Mimi sijasoma ila unaongea kidogo. Sasa bwana, ninaomba nikuache. Hakimu karibu. Asante. Wala usijali. Basi poa. Muda wote wewe njoo. Haina noma Mr. Tu. Mimi nakutakia safari njema. Poa poa. Haina shida. Haya asante. Hakimu, naam. Zingatia hivyo ndugu yangu. Haina noma wewe, wala usijali ndugu yangu. Au sio? Haya poa. Poa poa. Sasa mimi ngoja niende nikamimine kwanza. Nakumimina. Nakumimina. Kwa kuma kwa gas. Sasa. Nahisi mimi nikimaliza hii shughuli hapa. Fanya kazi. Fanya kazi. Ukimaliza kazi, kama vile wako uko sawa unaweza kuachia, njoo. Sasa. Ukanikuta pale. Lazima nifanye kazi bwana. Asifanye kazi wanasema na asili. Na asili. Kwa hiyo hata fanye kazi. Alafu ndo mambo mengine yakuja. Ya bibi alikuwa. Mama afanye kazi. Mwenyekabizi changu, natia kukoni, unapenda kutumia. Sasa, hapo kati hapo. Hapo,
kuna binti mmoja mpumupu hivyo kitanga. Unafahamu? Unafahamu ya binti ule. Basi bado mimi nakuja hapa. Haina shida kio. Poa poa. Haya poa. Poa haina noma. Hakimu, fanya hivyo. Haina noma. Haya. Mimi nipo hapa. Nipo hapa nafanya kazi zangu kama nilivyokuambia. Thank you.
Kama. Huyu dogo ni nyumba nimkuta. Roga na mbona mzungu na mbona mzungu. Kuna bwana mdogo mmoja ni mwanafunzi wa chuo. Ndiye mwenye nyumba hii na ndiye amenikodisha. Dogo hivi mmoja. Ndugu yangu ndio hapo unanichanganya. Hapa hakuna dogo ambaye anamiliki nyumba. Mimi ndo msimamizi wa nyumba na kakaangu yuko mkoani. Unaponiambia kuna dogo sio anamiliki nyumba, mimi ndo kuna kushangaa ndugu yangu. Hii nyumba wakati ukuja na dogo mmoja. Mfundi wa chuo kikuu. Na nimezana naye kabisa, shalipa pesa zote chini ya mjumbe. Leo nimekuja hapa. Ndiyo ndugu yangu anachekesha. Hivi kwanza hivi unajiti mama? Hivi ina maana haya maneno ambayo nakwambia ina maana wewe hukuingia kinyume hata kidogo. Wakati mwingine wewe sija tunachokiongea. Nilikuja mimi kwa miguu yangu hapa. Nikamalizana nao kabisa kwa ajili ya kufanya shughuli zangu. Unaelewa? Mimi daktari. Sasa kama wewe ni daktari ndugu yangu, kwa nini unataka kutibia wagonjwa hospitalini huko wanakaa sio ma daktari? Katibia wagonjwa. Sasa kama daktari wako unaleta hapa? Mimi ni daktari, mimi ni rich daktari. Kikubwa kilicholeta hapa ni kuhamia nyumba. Sitaki kukujua. Wewe ndio umechanganyikiwa. Yaani mimi nakwambia wewe utakuwa umechanganyikiwa. Hapa hami mtu hapa. Umesikia? Hapa hami mtu kileza. Kawaida ni shongeza. Eh? Mimi huwa siongeza. Hiyo mikwala baba. Wewe unataka kumdhingisha unipige mimi kwala. Acha na mimi wewe. Wewe unapiga mimi. Unaona hii? Sasa kama unahitaji kuitwa marehemu na wengine wote wamenifanyia mimi uhuni, kama wapo wamenifanyia mimi uhuni, jiandaeni safari ya kubadilishwa jina kuitwa marehemu wote, jiandaeni. Sio mtu kunichezea. Katani fosaki na msima mwenyezi shoo kwanza kutoka lazima. Haina anga katani fosaki na msima mwenyezi shoo kwanza kutoka lazima. Na peto kalia tota kalia tota jamani kalia tota kalia tota kidogo kalia tota kalia tota na sopa kalia tota kalia tota jamani kalia tota. Kauna mkwanyi kama hivu tuliza mapepe kwa dhawe wala promote ndugu kabeba ndugu nazingua udugu wale kufuta bange zinamutana nyua. Sikiza kwa majini. Yule jamaa ambaye mfua amekufa. Hajafa. Unasema? Hajafa. Yo. Nimemwona dukani kwa macho yangu. Yule mdaiwa. Yule mdana nimshtaka. Ndio nimemwona. Ngoja nikupe kitu kimoja kwa moto. Udogo anasema kweli au anazungua? Haki ya Mungu mkubwa mimi nakwambia nimemwona pale. Sio kwanza hapa. Mimi nataka kuzungumza kitu zungumze. Na ukizungumza upumbavu nitakutoa kichwa chako. Hamna. Nimemwona kwa macho yangu dukani. Hajafa. Hajafa mkubwa. Hapo zao. Umeona dukani? Eh? Leo mimi niliota niko naye ujue yule. Yaani mimi leo kama nimeota nipo naye. Mimi kukuta kufa kwake mimi sishangai. Niliona kabisa leo yule jamaa hajafa. Kamanda. Wewe ngwambie kitu kimoja. Yule mganga yule anataka kutusikua. Yule mtu. Kwa hiyo mwanangu tumeibiwa kwa mara pili. Sarao. Wewe sema sasa tukimgumia, naye mwenyewe tunamjumlisha kama vipi? Tunasubiri. Wewe mwanangu chukia kifata yani kajana. Fata yani. Sarao, siamini yule. Fata. Poa kamanda. Poa sikiliza promoter. Yule anatumia nyanga, yule anatumia akili. Yule anataka tena kulizana eh. Tukifika pale sisi tunaua. Haina mashauri. Umeelewa? Eh, haina mashauri. Hapa tunaingia tunamkanyagia. Ya kwamba tufanye vitu vingine alafu kingine ni kwamba tuambie huyu
Kwa sababu kanisa sasa hivi linalipa. Alafu kama utafungua kanisa, ndio itakuja kuwa shemasi. Ina maana baada ya kesi ya ndelele, nimewekewa. Sasa hata akimu mwenyewe.
Hello? Hello? Bila shaka naongea na bwana Akim. Ndio. Sawa, sasa unaongea na meneja mwajiri wa kampuni ya Mgoma. Ya, miezi sita iliyopita nilipokea simu zako na nikaonana na wewe. Lakini kulingana na utaratibu ambao tulikuwa nao kipindi hiko, tulikuwa tunahitaji kwa ajili watu ambao wana experience au nikimaanisha uzoefu na kazi. Sasa utaratibu sasa umebadilika na tunaangalia zaidi CV ya mtu na vyeti vyake. Kwa hiyo ningependa nikuambie bwana Hakim, kesho naomba uripoti hapa kazini kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Jinga na wakipumbavu niliwamua kumfuata. Kweli tamaa mbele mauti nyuma. Mkoa huu ni sharibu, siwezi kuendelea kukaa. Bwana nirudi kijijini, nijipange upya. Nitafute kazi, nianze maisha upya. Niachane na hii kazi ya kipuuzi. Mindo Zola, na nilisema kokoto utakapokuwepo mimi ni Sablasa. Si vile mwenzako ninatafuta. Hivi kwa nini uliamua kutuzuru? Kwa mimi sijaona cha kutuzuru msisi huu, sio ninatafuta. Aliyetumwa anajua sio yeye anaweza. Umepost kwa gari sasa kusambaza msikio tu hapa na pale na sisi. Hivi ndio mfanya nini rafiki yako? Kati ni kwanza. Afu ni champagne ulikuwa umekinizingua hivi zingua. Mpaka chono ukinizingua na kuzingua nilishakwambia ukinizingua na kufanya nini? Kwa nini umenizingua? Sasa kwa nini utuibia sasa? Unajua kinaweza wewe utuibia. Mimi nipo tayari kurudisha pesa. Wewe unadhani ni kirahisi kama unasema? Oya, tuondoke naye. Umeataka kwenye kitabu vimesemaje? Bonga utapewa. Wewe atuzungura atuchukia sio nyasi. Wewe atutoke naye bwana. Haina haina bwana. Asante kwa kuhusu mwenyewe. Uwepo vipi? Yeye ndio kina nani? Tawaamini vipi wakati nishadhulumiwa sana? Hata polisi mnatania. Sisi tumedhulumiwa, yani sisi ni watu wa udhulumiwaji. Tumedhulumiwa, tumemtafuta mtu. Sisi sijui ya miezi mingapi mpaka mdau tumemkuta hapa. Sawa, hata kama mmezunumiwa, mnaruhusiwa kama tovyo vyo. Tumezunumiwa milioni 7,500,000. Ha? Wewe kaka kumbe ni mshenzi wa tabia, si ndio? Ndio bado anatondoke naye. Mimi mwenyewe kanizunumu milioni 25. Milioni 25. Kumbe ni jambazi kabisa hivi. Afande. Afande mwezi. Kama ta. Kumbe ndio ulipo. Sasa sema kuna bibi. Kumbe ni tochea na yeye wetu polisi. Tochea na yeye tumezane naye. Tunataka kwa cha polisi. Eh. Kile kitu tunamalizikia huko. Ah! Tena mkatio maelezo. Oya. Sio kinyonge. Tutakufungua pesa.